Okay, karibuni katika hii video. Nitaenda kuonesha jinsi gani tunaweza tuka access au tukafanya reference on elements of the matrix. Sawa, unaweza ukawa una matrix yako maybe ya 4 by 4 3 by 3 okay, then you are required to access labda mfano na namba fulani. Je, ipo chumba namba ngapi? Okay, au labda chumba namba 3, labda chumba namba labda chumba ambacho kipo katika kolamu ya tatu na row ya pili, labda kunapatikana element ya namna gani. Kwa hiyo referencing is not difficult, na ni the same tu kama kwenye vector. Sema huku tuna consider two dimension, kwa hiyo tuna consider either row or column, huku tuna consider both row and column. Okay, maana yake hapa ukiconsider uwezo uka capture two element kwa consider only row au only column. Kwa hiyo you should consider both. Yangu hii hapo, sawa. Kwa mfano nikitaka nikitaka kupata element, sawa, access element ya row namba mbili, okay, na column namba tatu, utaona ni namba tisa hii hapo, okay. Wakati unafanya referencing, namba ya kwanza unayoandika hapa huwa ni row, na hii hapa inakuwa ni column, sawa, inakuwa ni column. Kwa hivi ndivyo tunapofanya referencing of an element, sawa. Kwa mfano nikitaka kuipata hii moja, hii moja ya hapa, maana yake nitaandika nitaipata kuandika 1,1, sababu kiangalia hapa utaona iko chuma namba moja kwa row na column namba moja na row namba moja, kwa utaipata hapa, sawa. Kwa mfano nikitaka moja kwa tatu, okay, maana yake row namba moja column namba tatu, row namba moja column namba tatu, hii hapa, kwa utakutana na zero. That's why we return zero. Hivi ndivyo tunapata element. Kule kwenye vector ilikuwa rahisi kidogo, sababu kuna consider only one dimension, hapa tuna consider two dimension, that's why it is matrix. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyo access element au tunavyofanya referencing of an element in a matrix. Tukutane katika video inayofuata ili tuweze kujifunza jinsi ya kuaccess row au column.